Yap, ina kuwaje mtuango power kama kawa tufatane kila siku ya wiki ndani ya Radio Simba 91.3 ya bwana pande za magharibi zaidi pia tupate fresh zaidi kupitia kwa 96.9 zile pande za bonde la ufa. Mashati ya mganga wame ya kusea wame kuja kusima kumbwa na chuche. Naitwa Kasim Mbwi, Mr. Maflavor kama kawa kila siku ya wiki media sa 7 hadi sa 10 ndani ya Base 244 ndio Base ya Budani. Standby, takuwa moto. Radio Simba, sauti ya jamii. Digi digi, madogo dani, udigida. Digi digi, madogo dani, udigida. Digi digi.